Hujambo na karibu mtazamaji wa Zone Media. Tujuzane yale ambayo yanajiri katika ulimwengu kwa siku hii ya leo. Na sasa tunaelekea huko moja kwa moja nchini Israel, ambapo Israel imethibitisha mwili wa mateka aliyerejeshwa kutoka Gaza moja kwa moja kwa wanamgambo wa Hamas. Jeshi la ulinzi la Israel IDF limethibitisha kuwa mabaki yaliyokabidhiwa kwa shirika la Msalaba Mwekundu kutoka Gaza ni ya mateka aliyefariki dunia ambaye ni Eliyahu Margaliti mwenye umri wa miaka 75. Kwa mujibu wa IDF, Margaliti aliuawa tarehe 7 Oktoba mwaka 2023 wakati wa shambulio la Hamas katika Kibbutz Nir Ozi, na mwili wake kuchukuliwa hadi Gaza, ambaye marafiki na familia yake walimuita Churchill. Ni mateka wa 10 kurejeshwa akiwa amefariki, huku miili ya mateka wengine 18 bado haijarejeshwa. Wizara ya afya inayoendeshwa na Hamas imesema kuwa Israel imekabidhi miili ya Wapalestina 15 kupitia Msalaba Mwekundu na kufanya jumla ya miili 135 kupokelewa Gaza tangu makubaliano ya kusitisha mapigano kuanza. Jukwaa la familia za mateka na watu waliopotea la Israel lilimtaja Margalit kama mwanaume jasiri mwenye moyo wa cowboy aliyekuwa akisimamia shamba la ng'ombe na farasi katika Kibbutz Nir Ozi kwa miaka mingi. Kifo chake kimethibitishwa rasmi na serikali mwezi Desemba 2023, mwezi mmoja baada ya binti yake Nili aliyekuwa ametekwa pia kuachiliwa huru wakati wa makubaliano kusitisha mapigano ya muda. Kuna hasira kubwa nchini Israel kufuatia Hamas kutotekeleza kikamilifu makubaliano ya kurejesha miili yote kama ilivyokubaliwa katika mkataba wa kusitisha mapigano. Hata hivyo, Marekani imepunguza ukali wa lawama ikisema kuwa haioni hatua hiyo kama uvunjaji wa makubaliano, kwani Hamas imeonyesha ushirikiano wa kutoa taarifa kwa wapatanishi. Jeshi la Israel limesisitiza tena kwamba Hamas lazima iheshimu makubaliano na ichukue hatua zote kurejesha mateka wote, huku Hamas ikijitetea kwamba mashambulizi ya Israel yameharibu miundombinu na majengo mengi, jambo linalofanya ugunduzi wa miili kuwa mgumu, hasa kwa vile Israel hairuhusu mitambo mizito kuingia Gaza kusaidia uchimbaji. Mkuu wa misaada ya kibinadamu wa Umoja wa Mataifa Tom Fletcher ameeleza kuwa ukanda wa Gaza sasa ni jangwa la kifusi, wananchi wakichimba kwa mikono yao kutafuta miili ya wapendwa wao na nyumba zao zilizoharibiwa. Amesema mashirika ya misaada yana kazi kubwa sana mbele yao kukomesha njaa, kufungua hospitali na kuwarudisha watoto shule. Kwa mujibu wa makubaliano kusitisha mapigano yaliyosimamiwa na Marekani, Israel iliachia huru wafungwa 250 wa Kipalestina waliokuwa magerezani nchini humo na wengine 1718 waliokuwa wakishikiliwa kutoka Gaza. Baada ya Hamas kudai kuwa haiwezi kupata miili yote, washauri wawili wa Rais Donald Trump walisema maandalizi ya hatua inayofuata ya makubaliano yanaendelea na kwamba hakuna ushahidi kuwa Hamas imevunja mkataba. Toleo lililovuja la makubaliano hayo lilionyesha kuwa inawezekana baadhi ya miili isingeweza kupatikana mara moja kutokana na hali ya uharibifu mkubwa. Licha ya kusitisha mapigano, vifo vimeendelea kuripotiwa Gaza. Idara ya uokoaji wa Gaza, Civil Defense, imesema kuwa watu 11 wameuawa, wakiwemo wanafamilia 9 kutoka familia moja baada ya basi kushambuliwa na IDF katika mtaa wa Zayton, Gaza kaskazini. IDF imedai kuwa gari lenye utata lilivuka mstari wa tahadhari na kusogea karibu na wanajeshi, hivyo kulazimika kufyatua risasi za onyo na baadaye kulishambulia kwa madai kuwa lilikuwa tishio la moja kwa moja. Jeshi hilo limeonya raia wa Palestina kuepuka maeneo yanayodhibitiwa na wanajeshi wa Israel, ingawa mstari wa mpaka haujawekwa wazi vizuri. Kwa sasa Israel bado inadhibiti zaidi ya nusu ya ukanda wa Gaza chini ya awamu ya kwanza ya makubaliano, huku awamu zinazofuata zikitarajiwa kuhusisha kuondoka Gaza kwa wanajeshi. Mjumbe maalum wa Marekani Steve Witkoff amefichua kupitia kipindi cha 60 Minutes ndani ya CBS News kwamba Rais Donald Trump alikasirishwa na hatua za kijeshi za Israel, hasa baada ya shambulio la anga lililolenga viongozi wa Hamas nchini Qatar mwezi Septemba. Shambulio hilo liliua wanachama 5 wa Hamas wa ngazi ya chini na afisa mmoja wa Qatar, jambo lililosababisha wa Qatar kupoteza imani katika mazungumzo ya amani pamoja na Israel. Kwa mujibu wa Witkoff, Trump aliamua kuizuia Israel kufanya mashambulizi zaidi, akiamini haikuwa katika maslahi ya muda mrefu ya taifa hilo. Qatar, ambayo ni mshirika muhimu wa Marekani,
imeendelea kuwa mpatanishi mkuu katika mazungumzo ya Israel na Hamas. Shambulio la Hamas la tarehe 7 Oktoba mwaka 2023 lilisababisha vifo vya takriban watu 1200 kusini mwa Israel na mateka 251 kuchukuliwa. Tangu wakati huo, takriban watu 67,900 wameuawa Gaza kutokana na mashambulizi ya Israel, kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Hamas, takwimu ambazo Umoja wa Mataifa huzitambua kama za kuaminika. Hatua ya wanamgambo wa Hamas kuweza kurejesha mwili mmoja wa mateka ambaye alichukuliwa katika shambulizi la Oktoba 7 mwaka 2023 na kufikia jumla ya mateka 18 sasa ndio wamesalia pekee ambao mpaka sasa hivi hawajaweza kurudishwa. Yaani miili ya mateka 18 bado haijaweza kurudishwa, huku idadi katika wale wote ambao wameweza kurejeshwa ikifikia mateka 10 sasa. 10 jumlisha 18 unapata 28 ya mateka ambao tayari walikusha fariki, idadi yao ambayo ilikuwa inaeleza hivyo kwa mujibu wa Hamas. Sasa basi, Israel inazidi kuweza kuishinikiza Hamas kwamba iweze kurejesha mateka wake wote. Lakini Hamas pamoja na shirika la Msalaba Mwekundu Gaza ICRC limeeleza kwamba, au wameeleza kwa pamoja kwamba kuna ugumu mkubwa wa kuweza kufikia miili iliyosalia au kuweza kuipata kwa sababu ya uhalisia ambao unaonekana kwamba huenda kukawa kuna changamoto kubwa kutokana na vifusi ambavyo vimesababishwa na mashambulizi ya Israel. Yaani majengo ambayo yamepigwa na Israel kwenye mashambulizi ya vita vya miaka miwili ndani ya ukanda wa Gaza yamesababisha vifusi vikubwa, na Hamas wanaamini kwamba miili iliyosalia au mabaki ya miili iliyosalia yanapatikana humo kwenye hivyo vifusi chini. Na Israel kupitia sehemu ambazo wamezikonka kwa hivi sasa hawaruhusu vifaru vikubwa kuweza kupita kwa ajili ya kuenda kufanya ufukuaji na utafutaji. Kumekuwepo kuna zuio kubwa, na picha mbalimbali zimekuwa zikionyesha Hamas wakijitahidi kuweza kufanya utafutaji chini ya usimamizi wa shirika la Msalaba Mwekundu la Gaza ICRC, ambalo limekuwa bega kwa bega na Hamas kusaidiana kwa ajili ya kuweza kutafuta miili hiyo, mabaki ya miili hiyo ambayo yamesalia katika ukanda wa Gaza, kwa sababu Israel imekusha toa maonyo mengi kwamba ikiwa Hamas hawatotekeleza makubaliano ya kuweza kurejesha miili hiyo, yawezekana vikaibuka vita vingine. Sasa hofu kubwa ya Hamas na hofu ya raia wa Palestina ni kwamba wao wana wasiwasi kwamba endapo Israel itakuja kuendelea na vita kwa makubaliano ambayo yatakuwa yamevunjwa na Hamas, inaweza kupelekea hatari mbaya zaidi na Israel kupata mwanya sasa wa kuja kuipiga Hamas moja kwa moja na kupata viashiria kwamba Hamas waliweza kuvunja makubaliano wenyewe, sisi tunaamua kutumia nguvu zetu kupambana na Hamas. Kwa sababu mateka 20 walioko hai tayari wamesharejeshwa nchini Israel. Kwa hiyo Israel bado anaona kwamba hana cha kupoteza, kwa sababu hao mateka waliokufa ni kwamba familia zimeshakubali, lakini zimetaka tu mabaki ya miili ya mateka hao ili waweze kuyahifadhi katika sehemu zao kule nchini Israel. Mtazamaji wa Zone Media, nipe mawazo yako na maoni yako dhidi ya taarifa hii, alafu baadaye tutakuja kupita nayo hapa katika Zone Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.